بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، nous avons dit à la sababu za sura mbalimbali kuteremshwa izoteremshwa zote kwa majina haya. Nini sababu ya kuitwa sura hii na hii kwa haya majina? Tukaelezea mpaka tukafika surati Al-Qasas na tukasimama kwenye surati Ankabut, nayo ni juzuu ya 20. Na sura Ankabut hii ni sura ambayo ilishuka Maka za aya 69 na inakuja iko katika namba 29 baada ya surati Rum kushuka, ikashuka sura hii Al-Ankabut. Na imeitwa jina Al-Ankabut, na Al-Ankabut manake ni buibui. Na sababu ya kuitwa jina hii kwa kule kutajwa aya yake katika aya 41, nafikiri naam, aya 41 ni aya imetaja neno hili Ankabut. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mathalu alladhina ittakhadhu min dunillahi awliya kamathali al-ankabut ittakhadhat baita wa inna awhana al-buyuti la baitul ankabut law kanu ya'lamun. Na maana aya hii anaelezea wale makafiri ambao wanaojilinda kwenye miungu ya uongo, miungu ya bandia, itawasaidia nini? Ndio Mwenyezi Mungu anapiga mfano hapa, mathalu alladhina, mfano wale ambao ittakhadhu min duni llahi, waliojichukulia ghairi Allah awliya kuwa ndio walinzi wao na miungu yao, basi mfano wake kamathali al-ankabut, mfano wake mfano wa buibui. Ittakhadhat baita, alijitandia nyumba. Na kwa hakika wa inna awhana al-buyuti, na kwa hakika nyumba ilikuwa dhaifu kabisa. La baitul ankabut, bila shaka ni nyumba ya buibui. Yani hiyo miungu yote haina maana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya siku. Lau kanu ya'lamu, kama utajua. Kwa hivyo utaona sura hii sura hii inazungumza habari ya aqida, upweke wa Mwenyezi Mungu, jazaa, kufufuliwa, kuhusu risala hii, utume wa Mwenyezi Mungu na ujumbe huu, na hasa mfumo wa imani ndio unazungumzwa hapa, na sunna ya mitihani ya Mwenyezi Mungu katika maisha, kwa sababu muslimin Waislamu katika Maka walikuwa katika shida mbalimbali na adhabu mbalimbali. Kwa hivyo kuja hadithi hii kuambia kwamba hii mitihani mliopata, mambo yanakufikieni, basi si chochote, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyie. Na ilipokuwa sura hii inazungumzia habari ya imani na kustahimili, madha unajua Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe, ndio Mungu wa haki na muweza wa kila jambo. Sura hii imeshuka hasa sababu ya kushuka kwake. Kuna watu pale Maka waliokiri Uislamu wao, na walipokuwa wanataka kuhama kuelekea Madina, kwa hivyo walitoka kukusudia kwenda Madina, lakini makafiri na mushrikina waliwaudhi sana, wakawatesa sana. Kuna wengine waliofaulu wakavuka, wengine wakapata mitihani za adhabu kutoka kwa mushrikina. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameshusha aya kama ilivyokuja, ahasiba nnasu, alif lam mim, mwanzo tu aya, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wahum la yuftanu. Unafikiri watu wataachiwe tu waseme tumeamini na asitiwe katika mitihani? La wallahi, si wao na waliokuja kabla yao pia. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, na pia tuliwapa mitihani waliokuja kabla yao, tukamjua nani aliyosadikisha imani yake na wapi walikuwa uongo wakakadhibisha. Na kwa hivyo kisa kinaendelea kuhusu habari ya imani yake, inshaallah. Hii ni surati Al-Ankabut. Ama kuhusu sura inayofuatia Rum, ambayo imeteremka kabla ya surati Al-Ankabut, imeitwa kwa jina hili kwa sababu ya aya zake za mwanzo tu zimeelezea habari ya Rum. Ya Rum wa Rumi, alif lam mim, baada bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ghulibati Rum. Wameshindwa Rum katika vita baina ya Rum na Faris na Persians.
غلبت الروم في أدنى الأرض katika ardhi adna, kwa maana yake ni kwamba ardhi ilikuwa karibu karibu na Maka. Ardhi adna bimaana ilikuwa duni, chini kabisa. The lowest part of the earth, wanasema ni katika Palestine, Palestine na sehemu zile karibu karibu, ambapo ilipotokezea vita hivi baina ya Warumi na Farisi, na Warumi wakashinda, Wafarisi wakashinda kuwashinda ahli kitab. Warumi walikuwa ahli kitab, wanaambiwa na Faris ahli wathania, watu wenye kuabudu nini? Kwenye kuabudu nyota na moto. Kwa hivyo Makureshi wa Madina walikuwa wanafurahia kushindwa kwa Warumi, kwa kufanya kejeli kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kashushua kitabu Qurani, au wenzenu ahli kitabu walikuja vitabu vya kabla vya walipoa Injili na wao tizama, Warumi wameshashindwa sasa, wameshindwa na hawa wanaabudu nyota na wanaabudu moto, wathania mazoroasters. Kwa hivyo kama kwamba baina vita hivi baina ahli kitab na ahli kufr na ushirikina, kwa hivyo Makureshi walikuwa wanafurahikia watu Mafarisi kuwashinda ahli kitab. Kwa hivyo nanyi bure tu ahli kitabu, wanaambua Muhammad na kitabu chako na Qurani yako, hiyo mwisho nayo utashindwa tu. Maneno haya tabaan Mwenyezi Mungu ameyadawin hapa, anasema ghulibati rum fi adna al-ardh, katika ardhi iliyokuwa chini kabisa, na vita imetokezea na wao kwa Maka karibu na kuhama tena, miaka michache imebakia, 6-7 ndio watahama kuhamia Madina. Fi adna al-ardh wa hum, Mwenyezi Mungu anakariri, anabashiria hapo, wahum na wao Warumi, min baadi ghalabihim, baada ya kushindwa kwao, sayaghlibun, watashinda, fi bidhi sinin, katika miaka michache. Bidhi manake a few years, na few inaingia baina 3 na 9. Lillahi al-amr, haya mambo yote yanarudi kwa Allah. Min qablu wa min baadi, kabla yake na baada yake, wa yauma idhin, siku hiyo, yafrahu almu'minun, watafurahi waumini, binasri Allah. Hii fi bidhi sinini, baada ya miaka michache, na siku hiyo watarudia wao kushinda, kuwashinda Warumi na Farisi waliojenga majeshi yao na ustaarabu wao mkubwa kwa miaka na miaka. Si rahisi kushindwa ghafla tu kwa mara moja muda mfupi, lakini ndio iliyotokezea kwamba hawa ahli wathania, watu wa makafiri hawa, wameweza kuwashinda ahli kitab. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kitu cha miujiza kwamba miaka michache huwezi kurejesha nguvu zako ukamshinda yule mwenye pawa kubwa kabisa kwa muda miaka michache, bidhi sinin. Lakini Mwenyezi Mungu anataka itokeze hivyo. Lillahi al-amr, min qablu wa min ba'd, kabla na baada, kabla waliposhinda Warumi na baada waliposhinda wao kuwashinda Wafarisi, ni jambo la Mwenyezi Mungu mwenye kupanga. Wa yauma idhin, na siku hiyo watakaposhinda Warumi, yafrahu almu'minun, waumini watafurahi. Kwa nini? Binasrillah, nasra Mwenyezi Mungu, ushindi wa Mwenyezi Mungu utakuja siku hiyo, kwa sababu yansuru man yasha, Mwenyezi Mungu anamsura mtaka, wa huwa al-aziz rahim, yeye ndio mwenye nguvu zisizoshindikana, lakini pia anafanya mambo yote kwa rehema. Aya hii za mwanzo katika sura ya Rum. Na kwa hivyo ilipotokezea jambo hili, na hii imeitwa sura hii, sura ya Rum, kuelezea mambo haya kwa sababu mwanzo wake ni hivyo. Lakini basi nipenda kuelezea tu kwamba Warumi waliposhindwa na Makureshi wakawa na wakera na kuwaudhi Waislamu na kuambia, tazameni wenzenu alkitabu wameshindwa, na nyinyi mtashindwa tu, endeleeni na kulingania watu, lakini mtashindwa. Wale Abubakar Siddiq akashindana na mtu kuangamia, na siku hizo bado hajashindana, wakatia kwamba waliposhuka aya hii kwamba na Warumi watawashinda kwa miaka michache, bidhi sinin, kutokana na aya hii. Wakati ya sijui ngamia ngapi na ngapi baina yeye na mtu mushriki, kwamba watashinda, ikafika miaka karibu 6 au 7, mbone kimya, simesema watashinda kwa api, hata kuchukua yule mushriki ngamia walikuwashindana katika masala ya haya. Kwa baadaye masala haya kama ni kamari inakuwa, Uislamu umepiga vita kwa wakati huo, umeharamisha, lakini wakati huo ilikuwa bado, ilipofika miaka 5-6 wanakuja kwa kera, haya mbone bado hawajashinda Warumi? Akini naambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Abubakar hawana ni kera, wanasema kwa mbone mpaka sasa hivi miaka 5 mshapita, mbone hakujatokezea kitu? Akawaambia,
bidhi, manake baina tatu mpaka tisa, ngoja ifike miaka tisa, halafu tizame Warumi watashinda au washindi, naongeza ngamia zaidi kuliko hao. Na kwa sababu I put the whole religion in question hapa, kwamba je, wakishindwa ina maana kwamba dini ya uongo? Haya maneno ya Bashiri, ya Bashiri ya maneno ya uongo? Taba hasha lillah, kwa Mwenyezi Mungu atoe ahadi halafu zitekelezwe. Kwa hivyo wakashindana hivyo na wakahama wakenda zao Madina, na ulikuwa mwaka wa saba, ukaja mwaka wa nane, ndo mwaka wa mwanzo hijra, na mwaka wa pili wa hijra pakatokezea vita. Huku wanapigana vita wa Badr na Waislamu wanawashinda makafiri siku hiyo hiyo, na huku Warumi wanawashinda Wafaris. Na miaka tisa tu ndo kwanza, karibu na kuingia mwaka wa tisa, ikatokezea vita, Warumi wakawashinda Wafaris. Hapo ndo wakasema Mwenyezi Mungu katika wa yauma idhin, na siku hiyo, yafrahu lmuminun, watafurahi waumini, binasrillah, kwa nusra Mwenyezi Mungu kuwapa katika vita ya Badr. Huku wanashinda Warumi, yani wao wamewachokoza kuambia, tazama washirikina wamewashinda wenye ahli kitabu. Mwenyezi Mungu anaambia la ahli kitabu watawashinda washirikina, na nyie pia mtawashinda washirikina huko. Double, wa yaumaidhi yafrahu lmuminuna binasrillah, kwa nusra Mwenyezi Mungu vita ya Badr, yansuru man yashaa walazizu rahim. Hii ni surati Rum ambazo aya zake ni aya zake ni 60. Baada hapo tunakuja surat Luqman, na bila shaka Luqman imeitwa sura hii kwa jina Luqman, huyu rajulun salih. Mwenyezi Mungu ametaja kuhusu Luqman ni mtu aliyepewa hikma, aitwa Luqman al-Hakim. Na hii ndio sababu katika aya 12 imetaja walaqad atayna Luqman al-hikmata an yashkur lillah wa man yashkur fa innama yashkur li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Sura hii imeitwa Luqman kwa kutajwa jina la huyu mtu anaitwa Luqman. Walosema mtume, walosema si mtume, ni mtu rajulun salih, Mwenyezi Mungu amempa hikma kubwa sana. Na hapa Mwenyezi Mungu ametaja zile nasaha, nasaha alizokuwa Luqmani akimpa mwanawe. Kwa hivyo aya 13 imetaja waidh qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'idhuh. Kumbuka aliposema Luqman kumwambia mwanawe, na huko akimpa mawaidha, mawaidha ya mwanzo kabisa kuliko yote, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Nasaha kubwa ya mzee kumpa mtoto wake siku zote, ya bunayya la tushrik billah, kwa sababu shirki, inna shirka la dhulmun adhim, dhulma kubwa sana, unadhulumu nafsi yako kuipeleka motoni milele, halafu baadaye yakuja nasaha nyingine. Na maneno haya namna Luqmani alivyokuwa akihusia watoto wake, tunakuja katika sura al-Baqara. Tazama Mwenyezi Mungu anatuambia kuhusu Nabii Yaqub alivyokusanya watoto wake, na huko anawahusia, am kuntum shuhadaa idh hadhara yaqub almautu idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, ndikuwepo nyie alipokuwa Yaqub anataka kufa, anaambia watoto wake, ma ta'buduna min ba'di, mtaabudu nini? Anawatesti watoto wake, baada yangu mimi. Qalu, wamejibu, na'budu ilahaka, tumabudu Mungu wako, wa ilaha abaika, na Mungu wa wazee wako, huyo huyo mmoja yani Allah, wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq, ilahan wahida, Mungu mmoja ndio hiyo, la tushrik billah, wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake yeye tumesalimu amri, tumejisilimisha kwake, nahnu muslimuna. Kampaka katoa moyo kwamba alhamdulillah watoto wangu wote ni waumini, wanamwamini Mwenyezi Mungu, ndio akafurahi. Hii surat Luqman na nasaha za Luqman zimetajwa humu, wawasaina linsana biwalidaihi ila akhir ayat. Kwa hivyo imechukua kipaumbele sura hii kwa kuitwa jina la Luqman na aya zake 34. Bila shaka ameshuka sura hii Maka, na kabla ya sura imeshuka Maka na zinaelezea sifa za Mwenyezi Mungu ndani yake. Yeye ndiye kila kitu chake anachokimiliki mbinguni na ardhi, na yeye mkwasi mwenye kuhimidiwa.
na kama ingelikuwa ardhi yote, miti yote ni kalamu, na bahari zikiongezwa na bahari saba nyingine, basi maneno ya Mwenyezi Mungu hayaishi. Innahu aziz, inna Allah azizun hakim. Na yeye ni mweza kuku, kama alivyotuumba na kutufufua kama kitu mchezo tu kwake, ka nafsi wahida. Mwenyezi Mungu analeta usiku na mchana na kubadilisha mchana kwa usiku, yeye ndio anaoamrisha jua na mwezi kwenda na kutekeleza yale yanayotakikana kutekelezwa. Mwenyezi Mungu ndio anastahili kuabudiwa, ama wengine miungu yote ni ya uongo na basi. Hii ni surat Luqman kwa ufupi yani. Baada ya hapo tunakuja sura nyingine inayofuatia, nayo surat Sajida. Surat Sajida hii bila shaka mna sijida ndani yake, na sura hii imezungumzia zaidi ya utukufu wa Mwenyezi Mungu na uwezo wake mkubwa, na Mwenyezi Mungu mwenye kuamrisha malaika wake na kutekeleza mambo yote yanayokalifishwa, kushuka na kupanda. Akaelezea yudabiru amra min as-samai ila al-ardhi thumma ya'ruju ilayhi, malaika wanapanda kwake, fi yawmin, katika siku, kana miqdaru alf sanatin mimma ta'udun, kama kwamba miaka elfu tunahesabu sisi. Na baadaye Mwenyezi Mungu anatuelezea namna gani alivyomuumba binadamu kwa udongo, akajalia vizazi vyake kutokana na maji haya sarati min ma'in mahin, ikisha akamtia roho akamleta duniani, akampa masikio na macho na moyo, lakini binadamu hashukuru na kupinga kama atafufuliwa, tukisha kufa vipi tarudi tena? Lakini anasema Mwenyezi Mungu atapowasimamisha wakaona haki mbele yao, watasema sasa hivi tumesikia na tumeona, turejeshe tena tukafanye kweli, sisi tumeshakuwa na yakini kwamba unaweza kufanya haya, hakuna kurudi huku, kuna adhabu kali tu. Lakini wale wanaoamini aya zetu, wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu na kusujudu na kumsabih bihamdi rabbi, na hawafanyi kutakabar, na wanasali sana usiku, wanandoa mbavu zao katika magodoro yao kwa ajili ya kuinuka kusali, yote kwa sababu khaufan wa tamaa, wanakhofu wasitiwe motoni, wanatamaa rehma za Mwenyezi Mungu za kuwatia peponi, khaufu wa tamaa. Na siku zote naambiwa tuamini kwa yote mambo mawili, baina alkhaufu waraja, kuogopa Mwenyezi Mungu anaweza kufanya chochote kwa wakati wote anapotaka, na kwa hivyo uwe na tamaa kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma hamtupi mja wake anayenyenyekea. Kwa hivyo zinaelezea aya hizi namna gani Mwenyezi Mungu ameandalia waumini huko peponi, na bila shaka muumini hawezi kuwa sasa na fasik, hawezi kuwa sawa. Walioamini watapata starehe zote, waliofanya fisk na kufur na ukosefu, bila shaka adhabu inawasubiri. Hii ni surat Sajida iliyotangulia surat Ahzab. Ama kuhusu surat Ahzab, surat Ahzab inaelezea hasa kwanza kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam na sifa zake nyingi ndani. Surat Ahzab kwanza inatuambia kwamba lazima mtu awe ameamini kamili, hawezi kuwa na moyo wake akabeba mambo mawili, imani na kufur. Ma ja'ala Allahu lirajuli min qalbaini fi jawfi, hajajalia kuwa na nyoyo mbili katika mwili wake, katika mwili wake binadamu, moja unamwamini Mungu, moja unamshirikisha. La abadan, iman bas. Alafu kisha baadaye akaelezea kwamba watu warejeshe majina yao kwa wazee wao, na kisa cha Zaid aliyemwita Zaid mtoto wangu zamani, tabani ilikuwa kwa adoption, wanaoita huyu Zaid akaitwa Zaid ibn Muhammad. Iliposhuka aya ya 5, ud'uhum li abaihim huwa aqsat inda Allah, waite kwa majina ya wazee wao, huu ni uadilifu kwa Mwenyezi Mungu. Hapo hapo akarejesha jina lake Zaid ibn Haritha. Alafu baada hapo wanaambiwa kwa waumini kwamba Mtume sasala bora kuliko mtu yeyote na nafsi yake, annabiyu aula bilmuminina min anfusihim, kuliko hata nafsi zao wampende Mtume, kuliko watoto wao, kuliko mali zao, hata kuliko nafsi zao.
si hivyo tu azwaju ummahatum, na wake zake ni mama zao. Baada ya kisa kinaelezea vita vya Ahzab, namna gani Makureishi walipokusanya jeshi kubwa pamoja na makabila mengine, Ahzab watu karibu 10,000 na Mayahudi wakawa pamoja nao walikuwa Madina, lakini Mwenyezi Mungu amewaghilibu kwa upepo tu katika junudi la jeshi lake la Mwenyezi Mungu. Upepo likuja likavunja vunja kila kitu, wakakimbia Makureishi na makabila yote wakarejea makwao, na ilhali wakuwa wameshindwa. Hivi vita vya Ahzab vinaelezwa katika sura hii, sura Ahzab. Halafu baadaye inakuja kisa cha Mtume sala salam kuwapa nasaha wake zake, kama zilivyokuja katika aya kadha. Mwenyezi Mungu anawapa nasaha, ikiwa wanataka wakae wasimkere kila mara, tunataka dhahabu, tunataka mataa alhayati dunia, starehe za dunia kama wenzetu, kama nini, kaambia huyu ni mtume, hajaja kwamba haya. Nataka kukaa, kaeni, atakupeni fasalihkum salahan jamila, kitoka nyumba atakupeni kizuri mwende zenu. La, kama mnamwamini Mwenyezi Mungu na kesho kiyama, basi mkae kwa heshima na Mwenyezi Mungu atakulipeni mara mbili ujira wenu. Zikaja nasaha kadha kadha, yani saa nabii, yani saa nabii, enyi wakeza mtume, enyi wakeza mtume, fanyeni hivi na hivi. Halafu kisa kinaelezea kwamba Mwenyezi Mungu atawapa ujira wao wanaume na wanawake, kwa aya maarufu hii. Kwa wanawake walisikitika, mbona wataja waumini tu, sisi hatutaji wanawake. Mwenyezi Mungu akataja hii aya ya kutaja waumini wanaume na wanawake, wanaume na wanawake. Aya inasema na almuslimina walmuslimati walmuminina walmuminati walqanitina walqanitati walsadiqina walsadiqati walsabirina walsabirati walkhashiina walkhashiati walmutasaddiqina walmutasaddiqati walsaimina walsaimati walhafidhina furujahum walhafidhati wadhakirina Allah kathiran wadhakirati. Hawa wote aina hizi zenye tabia njema zilizotajwa, waumini Waislamu walioamini, hasa wenye kuomba sana na khushuu, wenye kusadikisha, wenye kusubiri, wenye kutoa sadaka, wenye kufunga, wenye kuhifadhi tupu zao, wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu, wanaume na wanawake wote, aadda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, Mwenyezi Mungu amewatengenezea maghfira na ujira mkubwa. Hii sura Ahzab imeshuka mwaka wa 5 Hijri baada ya vita vya Ahzab, na Mwenyezi Mungu ameelezea yote yaliyotokezea katika vita hivi, na sura hii tumeshaelezea. Anayetaka kuziona tafsiri aya zake na aya zote za nyuma za Luqman na Rum na nyinginezo na Qasas, aingie katika YouTube kwa jina la Abdul Wahab Mbamba, atazipata tafsiri zote za sura hizi mpaka Saba, mpaka Fatir inaofuatia, mpaka Yasin, mpaka Safat. Naam, zote hizi zimo katika YouTube. Andika Abdul Wahab Mbamba, Abdul Wahab Mbamba. Tasita hapa inshallah katika surat Al-Ahzab, tutaendelea na Saba baadaye inshallah. Hadha wallahu alam.